Baada ya video ambayo ilisambaa sana kule mitandaoni ya mermaid ambayo ilipatikana kule maeneo ya Mombasani kule, Eric Omondi ameamua kufanya kama comedy. And of course nafahamu kawaida ya Eric Omondi, wakati ambapo labda vitu vinatokea, yeye huaga anahakikisha kwamba anageuza ile story na kuifanya kama entertainment. Sasa alichokifanya, alipost video fulani kupitia mtandao wake wa Instagram ambayo alikuwa na act vile ambavyo ile mermaid ilikuwa ina act hata kabla ya kurudishwa kwenye maji. Ebu tazama hii video yake Eric Omondi, alafu niambie unafikiria kipi, hii ni creativity au nadhani Eric Omondi anachokifanya ni kitu cha aina gani? Na basi mtazamaji, hiyo ndio video ambayo inasambaa na kule mitandaoni, video yake Eric Omondi. Wakenya wengi sana wameizungumza na and of course maoni yamekuwa tofauti tofauti kutokana na hiyo post yake Eric Omondi. Na naomba tu nikusomee comments chache hapa kutoka kwa mashabiki ambao kwa kweli comments nyingi tu ni za emoji za kucheka. Sababu Eric Omondi aliweka tu emoji za kucheka na akaendelea kupromote show event yake ambayo inafanyika tarehe 30 mwezi huu. Betty Chalo alikuja akasema I'm done with you Eric Omondi, akamalizia na emoji za kucheka. Mpasho anasema hii ni man made, arrest Eric Omondi. Mlamo akasema but zote hunukia fish, okay. Mwingine hapa anasema aki president punguza bangi. Basi mtazamaji, umeona comments za watu. Anyway, hii ni man made au ni mermaid? I don't know man, nataka uniambie kutokana na hii video vile ambavyo wewe unaiona, unaichukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.